lakini kuna mambo ya kuparticipate kwenye policy advocacy and efforts. So sisi lengo letu sio tu kufanya kazi huku ground. Lengo letu pia ni kufikia mifumo ya kiserikali ambayo sisi tunaweza tukawa nafasi ya kufanya mabadiliko, especially kwenye masuala ya police change. Watu wanaofanya kwenye policy development watakuja kueleza vizuri zaidi, lakini hiyo pia ni wajibu wetu as a network. Taasisi ya OVA Tanzania kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali imeanzisha mpango unaojulikana kama Jamii Salama Initiative wenye lengo la kudhibiti na kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya mabinti na wanawake katika jamii. Kupitia kikao cha kwanza cha robo mwaka kilichofanyika mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu katika ukumbi wa Ecosana Tellers, wawakilishi wa taasisi hizo walijadili mikakati mbalimbali ya kuhakikisha mpango huo unalinda na kutetea haki za wanawake. Miongoni mwa mikakati hiyo ni utoaji wa msaada wa ushauri nasaha pamoja na msaada wa kisheria kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia. Mtandao unaitwa Jamii Salama Initiative, ambapo kwa kuungana na mashirika mengine 20 tuliweza kuanzisha mwaka 2024 kwa lengo kubwa la kufanya shughuli pamoja ili tuweze kutengeneza mazingira salama ya wasichana na wanawake wanapokuwa katika maeneo ya wazi, kupingana na masuala ya unyanyasaji wa kingono ambao unakuwa unatokea. Hapa tunazungumzia ni lugha ama ameshikwa na vitu mbalimbali ambavyo wanawake wanakuwa wakikutana navyo kila siku kwenye madaladala, sokoni. Aidha, kikao hicho kilibaini umuhimu wa kushirikiana na vyombo vya habari kwa lengo la kuwajengea uwezo waandishi wa habari katika kuripoti kwa weledi matukio ya ukatili wa kijinsia ili jamii iweze kupata elimu sahihi na kuchukua hatua stahiki. Kitu cha pili, tulikuwa tuna organize a media capacity building ambayo tutafanya tarehe 10 mwezi wa 4. Alafu baada ya hapo sasa ikifika tarehe 1 mwezi wa 5 mpaka tarehe 15 mwezi wa 5 tutakuwa tunaweka with trained journalists to produce at least 10 media outputs including hizo programs za radio, TV na social media. Katika hatua hiyo, mjumbe kutoka moja ya taasisi shiriki alitoa wito kwa wanaume nchini kujiepusha na vitendo vya ukatili wa kijinsia, akisisitiza kuwa wanaume wanapaswa kuwa sehemu ya suluhisho badala ya kuwa chanzo cha tatizo hilo. So kama mwanaume nitachukua nafasi ya kuwashawishi wanaume wenzangu au pia kutoa elimu kwa wanaume wenzangu ambao nakutana katika maeneo yangu ya kazi, jamii ninayoishi, ili waweze kujua kama kitu wanachokifanya sio tu kama ni jambo la kawaida, bali kitu ambacho pia si salama kwa jamii, hasa katika watoto wa kike, maana kukiendeleza ni kama kuhalalisha unyanyasaji dhidi ya wasichana. OVA Tanzania imesisitiza kuwa mabadiliko ya kweli katika kupambana na ukatili wa kijinsia yatapatikana kupitia ushirikiano endelevu, sauti za pamoja na hatua madhubuti kutoka kwa wadau wote katika jamii. Kwa habari na taarifa mbalimbali, usiache kufuatilia Midundo Online Media. Langu jina ni Dimina.